Karibu sana kwenye Football Fans Clan. Channel kubwa ambayo ni ya kipekee hapa Kenya inaangazia tu maoni ya mashabiki wa soka. Kama wewe mgeni usisahau kusubscribe. Na pia tunakupatia shukrani zetu kwa kuendelea kutazama. No. Inakuaje bro? Kuna vitu zingine za upuzi zinaendelea pale Stamford Bridge. Kwa sababu sioni vile utakuwa na mtu akagrade. Angalia nani ameingia, Fafana ameingia, ameonyesha nia ya kutaka kufunga. Umekatalia kwa Mount kwa uwanja. Umekatalia kwa Harvard. Karaga kuanzia dakika ya kwanza. Amekuwa anakimbia tu kama kuku imekatwa kichwa, yani haijui inaenda wapi. Na kuna watu umenunua wako, wako tu pale nje. Uliwanua wafanye nini? Hii haikuwa game ya good drama. Ilikuwa first half, Chelsea ingekuwa imeshinda hiyo game. Ni makosa ya coach mwenyewe. Una striker. Unacheza na false nine wa nini? Mbaya mbaya. 4-4-2. Bas. Sasa Potter ni kama pia ana mission yake tu pale Chelsea. Ukweli ni kama huyo jamaa naye pia ametumwa. Labda hii ni matokeo ambayo ulitarajia baada ya Chelsea kufanya usajili ambao ulifanya paka sasa hivi, na ikizingatiwa kwamba wamepigwa tu na Fulham juzi. Labda ulidhani mge jaribu kidogo tofauti na hii. Hii game ilikuwa tushinde. Badala ya kutoa Modric angetoa Mount. Sasa ametoa mtu mwenye unajua kitu imekuwa inatendeka. Kukurera hayuko position yake, Mount hayuko position ya Modric anangangana pale. Na unatoa Modric unaacha Mount. Aya. Unatoka hapo James sawa ametoka injury. Unatoa James, unaleta Kweta. CH. Yaani by the way penye saizi Chelsea iko labda watafute coach ambaye ni mganga. Kwa sababu sasa ni nini tunafanya? Nini tunafanya? Potter amekuwa kama pastor, kazi yake ni hivi tu. Anazunguka tu ni kama pastor wa kanisani. Sasa hivi utashinda game gani? Okay. Havertz unamzungumziaje kwa mechi ya leo? Havertz hawezi sema yule ni mkulima. Ule ni mtu tindagana akwa tu fisherman, aende na ndoano akae tu huko. Yeye anaweza. Sasa mtu mwenyewe kuruka. Aerial ball imekuja kuruka, miguu ameruka ametupa huku mikono hata kichwa yenyewe ameruka kichwa ikutane na hiyo mpira huo mtu. Alafu sasa unakuja unapata Fafana yako nje. Havertz anafanya hiyo ujinga tu. Pastor yuko tu pale anapiga makofi. Anazunguka tu anapiga makofi 90 minutes. Bwana hapana. Lazima kitu kitendeke Chelsea. Bure kwa hii game tungeshinda tungemaliza namba tungelala namba 6 leo. Na bado timu zinashinda, sisi bado tunafanya sarakasi tu, sarakasi. Defense kama vile nilisema, Chelsea defense iko tu sawa. Kuanzia kwa midi kwenda mbele. Kuna anaitwa nani? Anaitwa Madueke. Amekuja akapeana pasi nyingine through nzuri na amepea nani? Yaani kama amepea jangili tu. Mtu anakimbia. Yaani unaona signing zetu wamefanya, wale watu wamekuja wageni wanataka kushinda. Lakini kuna system mzee iko hapo. Si yaani uelewi mission yao ni nini? Uelewi? Unajua hii system ilianza hivi. Ilianza na Abraham. Ikafanya Abraham akaonekana mba. Lukaku akakuja. Ikaharibia Lukaku jina kabisa. Mtu mwenye anaza taje sita kwa uwanja 90 minutes. Hiyo system tu na iko haijabadilishwa. Wameleta wa vijana wageni. Kijana anaenda hivi, mtu anapeana huko pasi. Kijana anapeana pasi nzuri. Na mtu akiona atapewa mpira
anasonga karibu na opponent. Ionekane wewe ndio ulimpea mpira mba? Sasa wewe ndio mbaya sio yeye. Okay. Atuwezi maliza hii interview bila kuzungumzia your record signing. Is a British record transfer ya 107 pounds. Performance yake kwa game ya leo umeona namna gani? Amejituma. Enzo amecheza, ameng'ang'ana, lakini ako na nani? Wale. Kala kanapewa mpira, anashindwa apeleke wapi? Tulikuwa tunasema jijini ametoka sasa hata hakuna paka pasi zitakuwa zinarudi sawa hazijakuwa. Unaona mchezaji hata kama tunaweza kuwa labda timu iko chini, alafu kila mtu anajaribu tu kungangana tu vile kukurela amekuwa anakimbia anapanda nini hata kama anagongana na mpira, at least yani ni kama walipwi ni ama sijui niaze na imewaambia tuachie hii kitu. Don't you think maybe Fulham ilikuwa more organized kuliko Chelsea? That's why Chelsea wametapatapa namna hii. Si ati imekuwa more organized. Mtu mwenye anaharibu Chelsea ni pastor. Ajua apange mtu wapi. Ajua atumie nani. Ameletewa watu wote amepewa. Lakini ajui, si ati wale wamekuwa wazuri, hapana. Potter. Man of the match, tumalize. Enzo. Okay, thank you. Usikose kuponyeza kile kidude cha subscribe. Na ujue, tunakupenda.